Matetesi nyingi kuhusiana na usajili wa mchezaji Elie Mpanzu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Rasmi hapo jana wekundu hao wa Msimbazi wameweza kumtambulisha Elie Mpanzu kuwa ni mchezaji rasmi wa kikosi cha Simba. Kiungo mshambuliaji huyu Elie Mpanzu amejiunga na timu ya Simba kutoka AS Vita ya DR Congo kwa mkataba wa miaka miwili. Ni kuambie tu takwimu kidogo. Elie Mpanzu msimu 2021 2022 Mpanzu akiwa na AS Vita alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Congo, ambapo alifunga mabao 15 na kutoa asisti 17. Tayari Mpanzu yupo jijini Dar es Salaam na atajiunga na kikosi cha Simba wiki hii. Lakini kikubwa zaidi, wekundu wa Simba wamekwambia kwamba wamemsajili Elie Mpanzu ili kuweza kuongeza malalamiko. Mchezaji ambaye amekuja kuongeza malalamiko kwa upande huu ambacho wao wanadai kwa sasa hivi kuna malalamiko mengi kwa kile ambacho wanakifanya wekundu wa Msimbazi Simba kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini na pia michuano ya kimataifa. Hayawi sasa mikoa. Elie Mpanzu ameweza kutoa viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumhitaji kunako dirisha kubwa la usajili na kushindwa kupata saini yake. Sasa hivi Simba wamefanikiwa mara baada ya Elie Mpanzu kuenda kushindwa majaribio huko KRC Gang, lakini pia hakuhitaji tena kurejea kunako kikosi chake cha AS Vita licha ya kwamba walikuwa wanamhitaji kwa kiasi kikubwa na walikuwa tayari kumwongezea dau kubwa. Lakini mambo yamekuwa mazuri kwa Simba ambao wameweza kuinasa saini yake hivi sasa. Lengo kubwa ni kuongeza nguvu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ndo haya, ubaya ubwela umeongezeka kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie maoni yako kuhusiana na usajili, kwako ni kitu gani hasa kinakufurahisha katika hili, tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivi, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.